kilawe. Baba. Mimi na mama yako, unampenda nani? Napenda wote. Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo? Hapo Uingereza, naenda Uingereza. Kwa hiyo unipendi mwakila? Sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi? Nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi? Safari hapo Marekani. Bo, unaenda alipokuwa mama yako wewe kwa babako uji? Uingereza, sinishaenda tare. Umeenda Uingereza? Umeenda lini? Kwenye swali la kwanza.